Uyo chifu ya Gariama ako hapa ile ya Moya East. Ako ile ya hii. Ako wapi? Kuja usalimie rais hapa. Kuja usalimie rais. Uyo chief ambaye ni Mkristo. Kuja usalimie rais. Asante sana chief. Thank you. So uyo chief ni Mkristo. Alimwambia ile jamaa kuuza hii azimio ni kama kuuguza gurue Saudi Arabia. Akaambiwa wewe chief umekuwa mtu baya kusema haiwezekani. Lazima hii azimio tuuze. Wewe enda pale Nyeri kwa regional commissioner ukae hapo. Tumemtuma hapo kwa regional commissioner amevaa uniform amerudi kazi.